Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu akamjibu maneno mawili: nataka, takasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtu mwenye ukoma, wale waliopitia fani ya kidaktari, ukoma kwa zamani zile ulikuwa ni ugonjwa ambao haukuwa na matibabu. Kwa hivyo jamii walikuwa wakiwatenga watu wale nje ya mji, wanatafutia mahali tofauti kabisa ili wasichangamane na watu wengine, wasiweze kuwaambukiza. Na kwa desturi, ukoma huwa unapenda kushambulia sana mikono na miguu. Utamkuta mtu amekatika vidole vya mikono na vya miguu, na miguu inakufa ganzi na inakuwa na maumivu makali sana. Kwa hata mwendo wake mtu huyo hawezi kwenda mbali au hawezi kufanya shughuli nyingine. Alikuwa ni kwa kuhudumiwa na watu wengine, ni wakulishwa ama kulishwa ama kufanyiwa shughuli nyingine zozote. Alikuwa hawezi kusaidia mwenyewe. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku hiyo alikuwa akihubiri huko mlimani. Wakati anarudi mjini, akakutana na mtu mmoja mwenye ukoma. Huyu mtu ingalikuwa katika dunia ya leo, angeelewa sasa maneno haya: hapa Bwana sifanyi najisi. Si mmesikia? Anapita na macho yake yanaona, sasa raule pale, nitasogea. Japokuwa nimetengwa na jamii, lakini nitasogea mbele za Yesu, nimwambie maneno machache manne. Akapenya penya kwa watu, kenda akamsogelea Yesu. Maandiko anasema akamsujudia. Alianza kwanza kumsujudia, yaani alianguka miguuni pa Yesu, akasema maneno manne. Jamaa yuko busy sana, yaani kalikuwa katika dunia leo, nataka kuonana na mheshimiwa rais au hata waziri, kwenye msururu na msafara ule wa magari mengi, akishuka akisimama, tukitaka kuongea na watu waliomsimamisha njiani pengine, kwa unajitokeza pale ghafla. Sasa huna bango la mambo mengi, kwa sababu yuko busy. Unajua, unaeleza shida yako ghafla, na ghafla mtu yule, kwa sababu ana nguvu na mamlaka, anakusaidia. Kwa mtu huyu mwenye ukoma naye alifanya vitu hivyo. Huyu jamaa yuko busy, ana msongamano wa watu wengi, na watu wengi wanamtegemea. Kwa mimi sitaki kufanya hadithi, basi potezi muda. Akaanguka miguuni pa Yesu, akasema maneno manne: Bwana, ukitaka waweza. Maneno haya, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu naye vile vile akasema, bila shaka aliona imani ya mtu huyu ndani yake, naye akamjibu kwa kifupi. Unajua kawaida Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa zaidi ya maprofesa. Ukiongea maneno 50, yeye anayote anakuwa mawili au manne. Utakumbuka katika Injili takatifu tunasimuliwa zile amri zote alizofanya alipotengeneza Musa, hata zile 10 alizikusanya akazikusanya zikawa amri hizi 2. Wewe unasema ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka 10 yeye akazitengeneza zikawa amri hizi 2: mpende Bwana Mungu wako na jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini alifanya Yesu Kristo hata siku hii ya leo tunaposikia simulizi hii ya mtu huyu mwenye ukoma? Maneno manne yeye akabadilisha yakawa mawili, akamwambia, nataka, takasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Manne alibadilisha kuwa mawili: Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamwambia, nataka, takasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku kama ya leo tumetafakari huruma za Mungu ndani yetu, huruma za Mungu katika maisha yetu. Tujue hakika ya kwamba Mungu anatujua,
Mungu anajua shida zetu. Mungu kwa huruma zake anajua hakika ya kwamba tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi, tunahitaji uchumi mbalimbali ukue na kustawi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali katika jamii yetu. Lakini tunamwendea ende yake. Hii ni changamoto kwetu sisi wa Kristo. Tunaendaje mbele za Mungu kumuomba? Kwa huruma zake kuu anajua kabisa hata kabla hatujaomba. Lakini tunaendaje mbele za Mungu? Sikiliza haya maandiko, injili kama anavyoandika, alivyoandika Mathayo mtakatifu sura ya 2, sura ya 8, mstari ule wa 3. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akasema, nataka, takasika. Na mara mkono wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Baada ya kumtakasa, hakumwambia atoe sadaka pale ampe yeye. Alimwambia nenda zako ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, tena ukajionyeshe kwa makuhani, iwe ushuhuda kwao. Mtakuta wahubiri wengi duniani waliotumwa na Mungu kuhubiri neno lake, badala ya kumtanguza Yesu Kristo mfanya miujiza, ambaye wanafanya miujiza kwa jina lake, wanajitanguza wao wenyewe. Si mnaingia kwenye hiyo mitandao? Hao manabii, hao wachungaji watenda miujiza, wanaoponya watu, pale mbele wameweka bango la nani? Waumini, jamani, simnaona mnaendaga huko. Mkihitaji miujiza na maajabu, simnaenda kwa mitume na manabii wanaojiita hao? Bango walioweka pale mbele ni la Yesu au la kwao? Bango lao, picha yake kaweka, hata wakiweka kuonyesha kanisa lake liko wapi, maana ni la kwake. Sio la nani? Sio la Yesu fanya miujiza. Kwa hiyo mnaenda mnafanyiwa miujiza, mnamtazama picha yake pale, wanarusha kwenye mitandao ya kijamii, wanajitukuza wao wenyewe, sio Kristo anayefanya miujiza ndani ya watu.